Jerome, Naam. kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili swala la mwenyekiti? Watu wameonekana kumwataki kwenye mitandao ya kijamii na yeye ametoka jana na kujibu, na baadhi ya majibu ambayo ameyazungumza, wana Simba watulie, ndio wana Simba hawa ambao Simba ikishinda wanakaa kimya na kushangilia, lakini inapopata matokeo mabovu kumwataki na kumtupia zigo zima la lawama. Kwa upande wako wewe unazungumza nini? Kwanza jambo jema sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Jerome Isaka Mwinga, kwamba Murtaza Mangungu kwamba yule sio kiongozi bali ni mtawala. Yule sio kiongozi bali ni mtawala. Na maana gani kusema hivyo? Unajua kuna kiongozi anakuwa na sifa. Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi, bali Mangungu ana sifa ya kuwa mtawala. Kwa hiyo maisha yake anaishi katika mamlaka kiutawala, si katika mamlaka kuwa kiongozi. Ndio maana katika awamu yake kipindi kile ambacho yuko Simba kwa awamu ya kwanza, Mangungu aliingia katika mgongo wa nyuma au mlango wa nyuma, na awamu ya pili anaingia madarakani. Mangungu hakukubalika na viongozi au na wanachama wa Simba ili aweze kuingia madarakani, na watu walimkataa sana, ila kwa sababu Simba inaheshimika kimataifa, kitaifa, Afrika Mashariki na Kati, ndio maana watu wakatulia kumwacha Murtaza Mangungu au mwenyekiti. Lakini Mangungu hakuwa na sifa ya kuwa kiongozi. Mangungu ana sifa ya kuwa mtawala. Ana sifa ya kuwa mtawala. Mtawala ni kiongozi ambaye uongozi wake unakuwa kidikteta. Kuna uongozi wa aina tatu: uongozi bora, uongozi wa kidemokrasia na uongozi wa kishirikishwaji. Sasa Mangungu ana uongozi wa kidikteta, uongozi ambao hauna mashiko kwa jamii ambao unaiongoza. Yanga waliwazidi wapi sasa kwenye mchezo wa unavyotaka kuweza kuzungumzia Yanga na Simba ni watani wa jadi, kwamba kila mmoja akipata nafasi ya kuweza kumfunga mwenzake anamfunga, lakini katika uwezo wa kisoka hata kimataifa Yanga hawana ubora mbele ya Simba. Simba kibarani Afrika ni watano, Yanga sijui kama 23 hivi. Kwa hiyo kwamba ukizungumzia kuhusu masuala ya ligi ya nyumbani, Yanga anaonekana ni bora zaidi kuliko kimataifa. Kwa nini? Kwamba ana mitazamo ya kucheza ligi ya nyumbani, hana mitazamo ya kucheza kimataifa. Ndio maana katika mazingira ya kimpira wa nyumbani anafeli, anafaulu kinyumbani, lakini kimataifa anafeli. Lakini Simba walipata mafanikio miaka 4 iliyopita, wamekuwa mabingwa, na Yanga ni miaka 4 sasa wamekuwa mabingwa. Kwa habari ya dabi ya Simba na Yanga, unaje lile mpira gusa achia twende kwao siku ya tarehe 25? Ule sio mpira wa gusa achia kama walivyozungumza wenzangu waliopita. Sipendi kuweza kurudia tena yale waliyozungumza. Yale ni mazingira ambayo yametengenezwa. Ndio maana kama alivyosema kwamba timu inahitaji kufanya maandalizi ili uweze kujiandaa, ili uweze kupambana. Siku zote mtu huwezi kwenda vitani pasipo kujiandaa. Simba haikuweza kujiandaa kwenda vitani kwenda kupigana na Yanga, sababu ni mtawala aitwaye Mangungu. Mtawala aitwaye Mangungu ambaye sio kiongozi bora. Aliwalazimisha. Maana yake inaonekana kwamba kwa mamlaka alionayo, kwa utawala alionao, akatumia nguvu kuipeleka Simba uwanjani. Alitumia nguvu kwa mamlaka alienayo, kutumia nguvu ya jitihada alizonazo kama mwenyekiti kuipeleka Simba uwanjani. Kumbe ushirikiano ndio maana amekwenda. Maana yake ushirikiano kwanza hajaufanya yeye, ndio maana yeye akaamua kuchukua hatua ya kwenda Ikulu pasipo kushirikiana na viongozi wenzake. Alifuatana na Mzee Dalali. Mzee Dalali katika uongozi wa Simba, yeye ni mzee wa heshima, alikuwa mwenyekiti wa zamani wa Simba, lakini Mzee Dalali kwa sasa hana nafasi pale katika uongozi wa Simba. Katika bodi ya ligi hasa ni Dalali haingii, katika wanachama Dalali ndio tabaki kwa wanachama, lakini katika bodi ya uongozi wa Simba hasa ni Dalali, mzee wetu, sio kiongozi. Kwa nini alimchukua Mangungu kumpeleka Ikulu? Maana yake wana mambo yao binafsi, kwa kuona kwamba Mangungu mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio kila kitu. Ujue Mangungu anataka ubunge. Sasa kama nafasi ya kisiasa anatumia katika upande wa Simba, basi aende kwenye siasa huko Kilwa. Yapi maoni yako sasa? Maoni yangu ni kwamba Simba tunapambana, tutafanya vizuri msimu ujao. Wanachama wa Simba washikamane, yaliyopita sindwele, tuyagange yajayo. Wito wangu Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Hafai kabisa. Wana finali wa CAF Confederation Cup. Kuwa mwana finali sio tatizo. Mwaka 93 sio wenyekiti alikuwepo wakaingia finali. Baada ya hapo miaka mingapi? Hiyo haijalishi miaka mingapi. Wewe angalia tu kwamba Simba katika vilabu barani Afrika Simba ni ya 5. Wewe ndio uangalie kwamba Simba na thamani zaidi kuliko mwenyekiti Mangungu. Mangungu ataondoka, ataka sitake, aende kwenye siasa. Leo bunge linavunjwa Dodoma, aende Kilwa akachukua kesho fomu, aende kwenye siasa, tuachie nafasi timu yetu. Shukrani sana Jerome Isaka Mwinga. Nakushukuru sana. Shukrani sana. Asante sana.